نعم نعم هسه بس مسكيها كي يكون صنوه عبد الله. ايه مسكيها مسكيها حفلات وانا. ايه سبحان الله حفلات و... هو كزنويته بموجة ويوم. انتو تم جيبوا حمي سليمان. انتو توالو بوتي. اندي نعم. بس مسكيني الله يرحمه. هذي كسنين تو كنابي نموت سيكل. نعم. Nah, ala eh hakuumia yeye kwa sababu picha mimi nilitumiwa wakati yeye ndio yuko chini ya kile wale watu walimpiga picha pale mjambo eh namchukua lakini yeye maana yeye ndio steering anataka kumchukua yani hakugongwa wala hakugonga mtu yote ipeleke hapa tu wala honda haikuumia wala honda haikuumia haya basi ajali tu eh kimekufika siku basi لكن في معيشه سامي شيخ علي الحمد لله برابر مشكور كيف تجاوب لما انت تقول لي وين ابو انا ما ابو معيشه لو يبي من ابو ياولا نعم قولي لو يبي الله اكبر نعم هيا بدليكي قولي ايه هيا بدليكي لو يبي لابد من يبدليكي قولي الله لا يغير ما بقوم كتاك يا خيري وتيفات يا ابو na ukitaka ya shari utaipata kweli kweli naam hata ukakae Maka kweli useme sitakaa hapa nchi mbaya utoke na ukakaa Maka ukitaka kufanya shari utafanya utapata pale pale kwenye Kaaba kweli kweli hapa hapa sasa kuna watoto hafiz sahib Qur'an haya basi na hapo kule kule Afrika wengine ana la note haya na hapo ikina hapa hapa hamna kitu lakini sio mambo. Kweli. Kweli. Mambo ninasema kweli. Mimi nitakupa story ndogo. Kuna rafiki yangu mmoja mimi pale Sib Maabela. Alikuwa yeye mtundu sana. Alikuwa mtundu sana. Sasa kiapelekwa Marekani kwenda kusoma. Basi kule Marekani Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa hidayah. Kidoka kutana na watu jamaa tabligh kapoa maneno mawili matatu kastaqim kaja Oman bardan wa salama Allahu Oman kakaa kuna misikiti ya mimi na shimal kwa hivyo hidaya mwenye kutoa hidaya Allah subhanahu wa ta'ala lakini binadamu walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin basi mwanangu inshallah ngoja kuna kitu ya pili.